hapa. Sasa sikiliza, unajua siku zote mwenye macho mjomba wapi utazama? Sasa daktari. Ana miti. Sawa. Kama draft mchezo. Sawa. Mimi niko tayari kuangalia. Sawa. Mjomba, fanya kweli. Mimi nataka upige. Kwenye hilo swala mjomba niachie mie. Wewe mwenyewe unanijua mimi kwenye swala la mapenzi na kuwa kama nzi. Unapiga. Wewe. Ana miti. Piga. Sawa. Piga. Piga. Dawa umekumbuka. Washa. Na isau vipi dawa? Una akili. Bwana. Sasa mjomba Gedegwe, sikiliza. Mimi sina muda wa kupoteza. Mimi nataka kuangalia mazingira nipiganishe. Wewe nenda kaandae mazingira. Sawa. Sawa. Nenda kaandae mazingira. Nakwambiaje mimi leo nitakuwa kama nzi, nitang'ang'ania. Vijana wa sasa wanasema macho. Sawa mjomba. Sawa. Fanya hivi. Mbiche. Bagedebwe. Mjomba washa. Nakujua wewe. Macho mjomba. Macho. Wewe nenda bwana usichelewe sana. Wewe bwana mjomba wangu. Na vitu. Mtoto wa marehemu dada. Huyu kanilisimia kila kitu. Bwana huyo kanilisimia kila kitu. Mtoto wa marehemu dadangu huyo. Mzoe. Kwanza hapo unaongea tunajua la buza ila yenyewe unayo hapo. Unanipiga bla bla. Ndio bicho una makusudi wewe. Wewe unajua kama baba mwenye nyumba. Hebu nipe kwanza nishike hiyo pesa. Wewe unataka kume tu? Shika. Unaona hii? Bado. Nikiwa nikiongea kwamba mimi naonekana kwamba sina maana. Jambo hili mimi ninahusika sana. Nisikuonekana kama ona. Wewe washa vipi? Mbona unaenda mambo kiponza tena? Kiponza. Mimi kiponza. Ala. Hakukidebe uwezo ukatembea na mke wa mpangaji wako. Wewe bwana nisikiliza bwana. Umesikia? Wewe. Kila chumba mimi nampa kiwanja bure. Wewe pale yama. Siami. Chumba cha mwalimu mamangu. Siami. Mamako kakimbia ulisi pale yama. Hata kama nikimbia ulisi siami. Nisamee kibanja. Nimetelea. Zegedebwe. Yeye wewe kutembea na mke wangu mimi. Nisamee. Hela kupasua uweze kutembea na mke wangu mimi na mwanamke mke wangu unamtunza, anapendeza, anashaa inanang'aa, alafu unakuja kumega kilaini. Amgedebwe. Wewe mwanamke. Yeye mmoja mtoto peke yake kwa analia, wewe umekaa huku. Jini hilo. Kuti hapa, na nikukuta nyumbani. Leo utaniambia nyumbani kwa nini ulikuwa hapa? Wewe. Kona wewe njoo. Kiponza. Nimeteleza. Sio kuteleza. Kibanja huyu hajateleza. Nisamee kakaangu kibanja. Wewe bwana wewe sikiliza. Mimi kile chumba nampa kibanja ule halali. Wewe pale yama. Nani? Siami. Mimi nakuhamisha pale. Usitoki. Nyumba yangu ile kwani nyumba yako. Mama yako kakimbia ulisi. Mama yako kakimbia ulisi. Mimi nakudunda. Kibanja. Sikiliza. Sio mazingira ya kumpiga sawa. Mimi usipigie hapa. Sawa. Wewe ndio kampigia nyumbani. Kweli ndio kwa hapo tutajazana. Lakini ukimpiga nyumbani unampiga taratibu. Kibanja. Ndio kanipigia nyumbani. Haya. Wewe pale unaama. Simama juu. Simama juu. Kati. Simama. Nimeteleza. Kati. Hasikia unaruka kichura mdogo hadi nyumbani kule naenda kufumua. Nisamee kibanja. Twende nyosha njia. Walipita huko, Wacha chumba changu bila kitabu. Chumba changu na kitabu. Wewe zunguka huku. Ngoja huko, walizungukia nyumba ya huko. Twende. Washa chumba changu na kitabu. Zoezi kila atangulia. Mama yako kimbia ulisi. Wewe zoezi. Mula leo, kesho laweza kuwa maumivu. Mtego, wengi wamepita humo. Mtego, ukiingia kutoka ni shida. Kila hatua unayopiga. Jamani, habari za saizi? Salama. Nashukuru kwa mwitikio wa hichi kikao. Kuhusiana na matukio yametokea huko nyuma, hasa tukio la jana. Kwa tukio lilotokea jana, kikweli mimi nilipelelesha kikweli. Sikulipenda lakini nimehisi kama ni mwenye makosa. Mzegedebwe. Naam. Kikweli nilikosea sana. Kwa vile nilivyokuwa nakupiga, kikweli mimi mwenyewe binafsi nimekaa ndani usiku. Sasa najifikia sasa nifanye kitendo kibaya sana cha kukupiga mbele za watu. Naomba tu unisamee, nimekosea. Labda niseme hivi bwana Kibanja. Mimi nimekusamehe kwa moyo mmoja.
Na pia na mimi naomba radhi na nashukuru kama kweli umenisamehe. Sioni sababu ya kukupa notice. Maana wewe ni mpangaji wangu hapa wa muda mrefu sana. Au unasemaje bwana Washawasha? Ya, ni kweli. Sababu Mjomba Gidevu, unajua vitu vingine katika maisha unajua tutakuwa na utu. Sawa? Ndio. Wewe ni binadamu. Sawa. Halikosea. Sawa. Na pia unaweza kukuta kwamba wewe mwenye haki, ile haki iligeuka ikawa sio haki. Yaani kosa unalifanya kosa inaonekana sio la kwako. Sawa. Na kati unaifanya kosa likageuka. Kwa hiyo mimi ninachokiona tumpe nafasi. Bwana shemeji, una lolote la kusema? Karibu jamvi lako. Asante, ila mimi yangu sina mengi ya kusema. Sababu mambo mengi kashaeleza mume wangu kama nilivyosema. Mimi tu labda cha ziada cha kuongezea. Niombe tu msamaha, jamani, tusameheane, sisi ni binadamu. Kuna leo na kesho. Wote tunategemeana. Hakuna mkamilifu. Sawa. Kama tuishi kwa amani, basi mambo mengine yaendelee kama zamani. Basi mimi nadhani ili swala tulimalize tu. Bwana. Au ulikuwa unasemaje? Na kuongeza Mjomba? Sasa Anko Gidevu hapo sasa. Sasa sikiliza. Hii familia kama unavyoona, ndugu Kibanja ana mke wake, ana mtoto. Kuna maisha baada ya haya. Sawa. Nyumba ni wapangaji. Ndio Mjomba. Na sio wapangaji tupu. Nyumba ni mtoto. Hilo mimi nalijua. Usiku mtoto analialia, mchana analia, mtoto ni nyumba inaonekana kweli na watu. Anko tusije tukakaa peke yetu hapo tunaje kuonekana wachawi. Mjomba, sawa. Na wewe kama wewe jinsi ulivyo, lazima uonekane mchawi kwa sababu ya rangi yako. Rangi imekuponza hii. Sipendi. Anko sipendi. Basi sabesha Mjomba. Sawa. Sasa kingine hapa. Wewe bwana Kibanja, unajua mtoto mimi amenizidi akili. Afadhali hata huyo kuliko mimi. Sasa mimi niseme tu bwana, hapa kikao tumefunga. Bwana. Mimi nimefunga kikao, kila mtu aende ndani kwake akaperuzi. Wewe nenda ndani kwako kaperuzi na mwezio, wewe Mjomba naye nenda kaperuzi. Kwa hiyo kwa mambo yameisha. Kuwa na amani. Maisha mengine yaendelee. Kila hatua unayopiga usidhani ni salama, tabasamu la leo. Shoga yangu vipi kwa demu yangu? Maana naona upo kimya. Shoga yangu nao na bwana tuko barabarani hapa. Kila mtu anasikia kama nadaiwa. Unapoka hivyo. Baba niyo vipi shoga yangu, tuko mimi na wewe, nani anatusikia? Shoga yangu. Basi usianze tena wewe ulivyo na mdomo. Fanya kunilipa hilo deni shoga yangu. Basi hapa 10,000 ndo napunguza deni. Haya ndo mambo ninayoyapenda. Kwanza shoga yangu ninaombea yote 9 hiko ndo kilichonileta. Jambo gani? Haya shoga yangu, gesti zote zilizojaa hizo kwenda na kile kibabu kule nyuma kitu gani? Haya nakupa ombea ona. Shoga yangu utanyimwa chakula, lakini maneno shoga yangu lazima upewe upo. Hamna lolote. Hamna wote hiyo vipi shoga yangu, wewe niambie tu, mimi ndo udugu wako. Hai shoga yangu. Fanya kama unaona. Nina mideni nilikaa hapa. Mume wangu asubuhi alitoka jana akaenda kazini kama unavyomjua. Mara baba mwenye nyumba yetu huyo kaingizana. Mara ni chef 10, mara ni chef 5. Mimi tena nikiangalia nina shida. Nikasema usinitanie. Akaniambia njoo nyuma. Yule mjomba wake yule sijui naye wage wapi. Shoga yangu ndo tumefika pale nyuma tu. Kaenda kumlulumbua mume wangu, alipomlulumbua hata sijui. Wewe na shoga yangu umekosea, hata kama mtu kukuingishia 10,000 ndio kwenda nyuma ya nyumba. Sehemu zote hizo zilizojaa shoga yangu. Unafeli wapi mjini hapa? Kujiongeza ndo habari ya mjini shoga yangu. Kicho chooni kwa unajua mke wa mtu shoga yangu. Shoga yangu hata hapo nilijikaza, nilikuwa naogopa balaa. Shoga yangu pole. Hapa ninawaka kuna mzigo natakiwa ni uwai, shoga yangu na kuacha. Dede wetu liko pale pale. Shoga yangu. Poa.
Kila hatua unayopiga usidhani ni salama. Tabasamu la leo kesho laweza kuwa maumivu. Yaani blaza leo siko hata sawa ni kufanya kazi. Basi tu nimeingia ni ndio hivi. Kwa nini? Siko sawa. Sasa kama uko unajisikia vibaya sasa bora ungepumzika tu nyumbani leo usingekuja kazini. Wafikiri sitamani kubaki nyumbani. Yaani hapa yenyewe ni kukosa ubosi mwenye ili kabati lake ambaye ananipigia kelele. Maana hiyo oda yenyewe imekuja kwa mgongo wangu juu. Nimechukua mimi. Yeye ananisumbua mimi. Yaani kama ingekuwa so hivyo, sasa hivi nipo zangu nyumbani nimelala, anaenda sitaki shida. Sema ndio hivyo tu maisha yetu haya. Tufanyeje? Sema blaza. Yeah. Mimi kuna tetesi nimezisikia pale mtaani pale tunapokaa pale. Pale nasikia shemeji yangu yule unaishi naye yule sijui anatoka na mwenye nyumba yako yule. Ni kweli au ndo maneno tena mtaani? Ndugu yangu ulichosikia ni kweli. Ila tumejaribu kuyasolve pale na mwenye nyumba, baba mwenye nyumba wangu na mjomba wake yule pale mambo yamekaa vizuri. Mmekaa kikao? Yaani wewe blaza ni mtu katembea na mke wako afu unaenda kukaa naye kikao wewe. Yaani mnaongea nini yani? Sasa ndugu yangu, yule bwana mimi kwanza kufanya chochote. Nilikuwa naweza kumpiga. Sasa mimi nikipiga nitapiga hela yangu. Sio kweli blaza. Wewe blaza una wadogo zako wangapi? Ujue yule mzee yule anakuchukulia poa wewe. Mimi naona kama vile mnanichanganya wewe na mzee wako. Yaani yule mzee alikuwa kumtilia ndala, yani pale tunaingia na timu, tunamtimua yeye kama ataingilia yoyote poa. Afu wenyewe itajulikana huko mbele kama anaenda wapi atajua yeye. Sasa wewe mpaka sasa hivi mtu eti anatamba tu mtaani anatembea na mke wako blaza yenyewe ishakuwa dharafu wewe unasema sije eti mambo yani. Unasikia mdogo wangu? Mimi sio kama nafurahia. Sifurahii kabisa kile kitu ambacho kilitokea kwa yule bwana kutembea na mke wangu. Ile ambacho mimi nikifanya ni ustaarabu tu kwa sababu ningesema nimpige yule jamaa mimi ningemuumiza. Alafu mdogo wangu watu siku wanatembea na maradhi, watu wanatembea ni wagonjwa wanaumwa. Nende kampiga siku moja tu pap chali kadedi kafa. Blaza maradhi ya kwake. Sio anaelewa maradhi ya kwa angekuwa anajua na maradhi asingetembea na mke wa mtu blaza. Wewe mtu anatembea na mke wa mtu unaniambia mimi masuala ya maradhi. Hiyo dharau, yani umeona hiyo ashaona kama anakuweza ndio maana anatembea na mke wako. Yaani yule mwenyewe alikuwa kumpa chai yule. Unamkamata hata mdogo wako yoyote tu, unamuelekeza yule kashapindisha. Yule anakamatwa anaekwa chini anafinywa vizuri mpaka anakaa kwenye mstari anakuja kukuomba. Kati ya Segerea kuishi maisha Segerea maisha ya jela na kudharaulika kipi bora mdogo wangu? Kwa hiyo tuseme ni kwamba wewe umeamua ni iishe hivyo. Mimi bora ni dharaulike lakini niishi maisha ya amani, maisha ya uraiani, kutaka heshima afu niishi Segerea uhuru. Sawa. Kuishi gerezani kule. Kama kweli umeamua hivyo sawa, lakini kwa mimi hapa mimi blaza mimi iko kitu sijakipenda. Sijakipenda hata kidogo. Bwana napenda ugali ndugu yangu. Haya bwana kama ndo umeamua hivyo blaza. Sasa mimi kila mtu anasuka vyake vitambo. Baba mwenye nyumba ameweka mtego. Samari mnatamani kurudia jina lako la utoto Julie. Unaitwa nani? Ukisharudia jina langu ndio napata nini? Nenda kwenye tent. Nisikilize. Hata nilipoanza kwa moyo wangu ulipuruka. Wewe kitu kizuri sana. Ushanivua. Labda tu nikwambie mwenzako. Mimi nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Natamani uwe mtu muhimu kwako. Kwanza nikuulize. Hiyo kanzu msuri kitu gani? Maana hata sielewa kwanza. Labda tu nikueleze kuhusu ndio bwana. Sisi kwa tulizaliwa wewe. Mimi na mama dadangu. Sasa mimi zangu shatambua mbele yake, kwa hiyo pale vile vitu vyake hakuna mtu kupapa. Kaacha mtoto wa kiume na yule mtoto wa kiume mwenyewe mambo mengi. Mwili wake mkubwa anakwambia atoshi. Bwana. Sasa nenda kwenye tent kwanza na wakati. Ukitaka bibi, nataka nikuweke pale nyumbani. Hiyo ndio poti yangu. Wewe unamtaka nini? Kama unapojua, ile ndio sasa wanasema kauli zao. Kama unapojua. Sasa mbaipo. Mimi kuhusu pesa sio tatizo kwangu. Mzee miliki mabanda. Mimi kuhusu pesa mimi sio tatizo. Swala ni kwamba wewe tayari bali mchai pesa. Kama una pesa fresh. Ninakupa mikono kwangu. Yule kwa ndio anamsumbua kwenye masuala ya makulaji. Mapishi yake mimi sasa bongo zake anatia sana chini. Hapo kinachotakiwa mimi na wewe tukubaliane kwamba bwana nimekubali kuolewa na wewe bwana Gedege. Basi family life peleka mahali, peleka pesa mezani kwangu. Mungu naye anataka. Mimi sina shida, ukishatafuta Sasampa tu utanitafuta nipo.
Nashukuru. Mara nyingi kuona kwa nyumbani kwangu unapita pita pale. Pale mimi naendaga sana tu, ni shoga yangu na mkopesha vitu, mimi nakopesha vitu, yani mimi muhakiki upo. Ukisema pesa, hiyo ndio unanijua. Basi sasa sample, ukitaka sasa sample utanitafuta upo. Nashukuru kwa sikia hilo na kukutakia kila la heri. Naona umefuata kwio. Kama kawaida. Umependeza, umechangamka na pepo yako yako. Kila mtu anasuka vyake vitambo. Baba mwenye nyumba ameweka mtego, kumbe na yeye kanaswa kwenye mtego. Mtego, mtego, umenaswa mtego. Bwana Utege, mguu ulikuwa wako. Mguu wangu unataka nini wa mguu wako? Wewe nimekupa kazi yangu ya kitanda kile kimelegea, nataka uje kunikazia. Wewe mzee, subiri kwanza. Mbona unakuja fast? Sasa kile kimelegea, mimi siwezi kukutoa, unabidi wewe uje ndani mule ukaze kazi. Mimi kwanza nilikuwa nakuta. I don't want peace. Hilo ulijue kwanza. Nilikuwa nilikuwa hapo ulipo na kesi na mimi. Wewe unajua ushaitadharau. Hapo unatembea na kanga mzee, mtu mzima, unajifugisha viudevu kama vile ostazi, unajiheshimu, kumbe wewe unakula wake za watu wewe. Mimi Utege sili wake za watu. Mimi nakula broiler. Broiler ndo nini? Broiler. Jifanya unajitoa akili ujue mzee. Nisikilize bwana Utege, wewe usisikilize maneno nakuambiwa. Uko sablaza ni kukutetea. Wewe yani ni kwa kukutana naye hapa. Sikuongelesha hata neno hilo. Yani ni kwa kupa chai na jitenga. Sijui unanielewa wewe. Nisikilize Utege. Unisikilize. Mimi shida yangu kitanda kile kikakazwa. Mjiheshimu kwanza mzee. Nisikilize sana nakwambia. Umeona wewe? Wewe ushapindisha. Afu umeona wewe? Nitakukuta pande zangu na wadogo zangu wewe naenda kukupa chai na afu uende unapotaka wewe. Afu aje wanifuate hata kama kituoni unaenda hapo utajua wewe. Sijui unanielewa. Mfanya maisha yako kwanza nipishe niondoke. Lakini Utege mbona unabadilika wewe namna hiyo? Wewe nisikilize. Ani umeona wewe? Yaani kama ukiingia pande zangu wewe Gedebwe, sijui mzee Gedebwe na kupiga visu vingi vya shingo no. Unalala pale. Si unaona blaza na kuchekea. Yaani umeona ile mimi kama blaza yangu, kama ndugu yangu, mimi shaishi naye maisha kibao. Yaani umeona wewe? Wewe ushaingia muziki yangu. Lakini hizo sikanka zako hizo. Hizo sikanka hizo. Huku mtaani kuna mambo sheke, kila mtu anasuka vyake vitambo. Baba mwenye nyumba ameweka mtego, kumbe na yeye kanaswa kwenye mtego. Sauti ya pamoja ya kushangaa, umenaswa mtego. Nilijua. Wewe mbona unajichelewesha namna? Umepitia wapi? Lakini unajua natamani muda mwingine kukupiga ila naona kama nampiga dadangu vile. Unamjua Gedebwe? Unajua Wachina bwana wanadanganya sana. Kwenda hapa na shati lako kama pilot. Hebu njoo bwana. Mchina kwamba hija. Wewe chezea njaa. Jomba baba nakwambia kulikuwa na foleni. Alafu mimi mwenzako nilikuwa najua labda unaenda kuleta chakula cha bwana cha Sheikh Omari. Umeenda kuleta chakula chako. Vipi tena? Sasa nifanyaje mjomba? Ina maana umeisha? Hamna. Ala. Sasa mjomba basi chukua basi kama maji ya kunawa nao. Ala. Nani akachukua maji? Mimi tena unanituma je? Mjomba unashindwa kuwa na huruma. Lakini wewe mwanangu unajua wewe mwanangu. Hata kama mjomba kuwa na huruma. Wewe ni mama, mimi ni mwanao. Nimetoka hapo kwenda kuongea kutafuta miongo huko. Nimeenda mtaa wa pili, nimeenda mtaa wa tatu, nimerudi. Unajua mimi nikitangulia mbele yake utapata shida wewe. Mimi nakupa majukumu mapema uzoee kichwa chako kikomae. Sasa unanipa tena mimi majukumu ya kwenda kufuata maji. Mjomba mimi siendi. Na mimi siendi. Sawa. Lakini sawa haina shida. Lakini kuna kitu kingine mjomba kwamba unajua maji yana umuhimu muda mwingine. Sawa. Eti unanawa unakula kishamaliza kula unanawa. Nini sasa? Akili mjombangu. Weka tule. Maumivu, mtego, wengi wamepita humo. Mtego, ukiingia kutoka ni shida.
Waje fa vitu vile tu. Mkubwa anasemaje huko? Mkubwa na ufemi sasa. Ila tu alichoniambia anaweza akaja huko au sisi tumfuate. Huko kasema anaweza akaja hapa au sisi tukaenda kule kwake, si ndio? Basi ni jambo zuri sana. Unajua tukio la juzi lilikuwa tukio moja ambalo sio zuri. Lilikuwa tukio la kupendezesha na tukio la aibu. Kikweli mimi kama mume wako nilijisikia vibaya sana. Ila naomba mke wangu usirudie. Sawa? Najua kosa ni kurudia kosa. Yaani ukirudia kosa kama ile la juzi, utakuwa umenikosea pakubwa sana. Na kosa moja haliachi mke. Mungu wangu, mimi sitarudia, najua nimekosea. Ila nilikuwa naomba usiambie wazazi wangu, ni wakali sana. Hilo mimi sitawaambia wazazi wako. Hata wazazi wangu pia mimi sitawaambia kwa sababu najua siri za ndoa. Sisi kama wana ndoa inabidi sisi wenyewe tuzitunze siri zetu. Mtu anje astahili kujua siri zetu na mambo yetu. Tena kumekuja. Katika Mwamvela, mwingine katika dawa za hospitali. Leo wamefanya pilika za kufukuzana huko chooni. Yaani mtu na mjomba wake, mmoja yupo chooni, mmoja yupo mlangoni. Wanafanya kuvutana sasa. Unajua hawa jamaa mimi sielewi kabisa. Yaani huyu jamaa, huyu Mzegedebwe huyu na mjomba wake huyo. Yaani kama pipa na mfuniko. Yaani akili zao kuna mmoja kama nati imeachia hivi. Sijui wamekula nini asubuhi. Mimi vituko vyao kikweli mimi sivipendi. Vishega nichosha kiukweli. Sasa unaona masaa yashasogea wife na hii ni jioni. Kaende basi hata mfanye mpango wa chakula cha usiku tujue tuna. Mimi tena. Nishapika tayari, tumetoka ombi. Kulia. Basi sawa. Mjomba, unajua zile dawa tulizomeza zile? Mimi nimeamka ovyo ovyo hapa. Injali. Kitu mjomba usikijua, mjomba wewe muoga wa kumeza dawa. Mjomba wewe muoga, mimi nakujua. Sasa dawa mjomba unameza bila kula? Mjomba sikiliza, sawa. Zile dawa zinasaidia kukata. Sawa, kuna baadhi ya vitu zinaenda zina block. Au wewe unapenda luti za agenda hiyo. Nashukuru kwa hilo. Kuhusu luti zimekata. Lakini mjomba mimi sitakuficha kitu chochote. Mimi na dukuduku. Na dukuduku langu ili litoke. Ili niwe na amani, lazima litoke dukuduku. Mjomba Gedebwe sipendi. Mjomba Gedebwe umeanza. Upende vipi wakati jana umeleta wewe mtoto wewe? Lazima niseme ukweli. Washa. Jana umeniletea mambo meusi kabisa. Leo umejikuta kiboza. Umeniletea yule mtu bwana pale. Maana yake nini? Na aliyakuwa umenipanga kabisa bwana, mimi naenda kuandaa mazingira kule. Mjomba wewe piga. Na dawa yako ile si unayo? Ujaisahau. Kama unarudi nyuma mjomba wangu kwenye swala la mapenzi. Mimi nipo kama nzi. Nang'ang'ania. Sawa. Mjomba. Mimi kiukweli kabisa mjomba nikwambie. Nimetoka kule nasema ngoja nikaandae mazingira mjomba wangu at least hata leo aje anengeneke. Nafika tu kibanja huko. Washa. Mke wangu yuko wapi? Sasa mimi nikajikuta naingia na hofu ya Mungu. Sasa kuuliza wewe ndio kishaka wake. Na sitaki mimi nitende dhambi, nikasema yes, hapa nimemisi michezo, hapa nachoma. Ndio nikaja kuchoma ile mjomba. Unajisubia kucheka mjomba. Mimi nilikuwa natamani kukufukuza bwana. Lakini nikasema sasa nikimfukuza huyu, si nitakuwa nimemfukuza marehemu. Mimi nimekuja kucheka hapa hivi. Mjomba Sasha. Sasa sikiliza. Kile tumbo unatukaa wewe na kutoa na kakibanda nikacheka. Kwa jazi mjomba wangu kwa Mungu, tuvumiliane. Lakini mjomba, leo ni 9. Huu mchana. Ni kweli mjomba tunawaka. Unafanyaje? Amesema. Wewe Sasha, umemwona mtoto? Yule mtoto anachuna mgongo namna ile, maana yake nini? Mtoto wa nani huyo? Huyu kafyome mjukuu yule wa mama mkubwa kina Kibanja. Huyu kafyome. Kama unamjua bwana, twende mpaka kwa mamake, mguu kwa mguu. Hii pesa napajua. Ile ndio ila kula leo. Hii pesa hii. Ugali moto ndio ule. Hii pesa mjomba hii.
wote. Unatoka ngapi? Sasa hivi Salama vipi? Undo bila kikafyo. Ule mjukuu wako bwana akapita nyumbani kwangu. Kaja akaukata ule mgomba. Alafu alichotibua zaidi. Ule mgomba unaelekea kupevuka. Sawa? Unaelekea kuvunja ungo. Muda wote sasa unapata uzazi. Mjomba Gedebo. Kingine bibi Kafyo msitokijua, sawa? Yaani kama wajukumu mnashindwa wenyewe kuwalea, basi sisi walimwengu tutawalelea. Yaani kama watoto wajukumu na wapeleka hivi, sisi tutawapeleka hivi kuhakikisha wamekaa kwenye njia. Mgomba wa mjomba Gedebo. Mimi nalea vizuri wajukuu wangu. Hapa kuna chochote. Mimi ninachotaka hela yangu. Wewe bibi, mimi nataka hela. Hela? Pesa? Nikutoe pesa mimi? Utatoa wewe. Kwa ajili ya mgomba? Unatoa. Mimi mjukuu wangu sio mwalibi. Sasa ukikuja kukata mgomba. Sio mwalibi. Usintibue. Mimi nataka usintibue. Mimi nataka usiondoke. Mimi nataka kuondoka mjomba Gedebo. Mjomba mjomba Gedebo. Nisikilize mimi Kafyo. Mimi mjukuu wako anachotibua ule mgomba, sawa? Ule mgomba unalika kupevuka, muda wote sasa unapata uzazi. Sasa mjukuu wako kaja kaukata. Maana yake nini? Maana yake mimi mjukuu wangu namlea vizuri, hawezi kufanya wali. Mimi bwana sitaki kusikia lolote. Mimi nataka hela. Ugariwa tunataka hapa tuondoke. Mtaondoka. Atuondoke. Mimi nakutia ni wewe. Ita. Wasi. Cheza na mtego. Mtego. Huyu mzee anatembea na wapangaji, jumba zima nageuza uwanja wake wa soka, kila kona